Senior Dave TV. Yes guys, nilikuwa naenda kukaa kwa gari nikaona ule Dave ni kama ameshikwa na stress. After kukosana na huyu mpenzi wake naita mpenzi wake. So nikasema instead ya kuenda it is good niweze kumsikia, maybe kunaweza kuwa kuna some issues na zenye zinamfanya kuwe na stress. Sidio kitu kama hiyo. So nikasema it is good. So guys, acha nisikie. Madam. Yes. Niwe brani na kusumbua. Mbona unalia? Wetu umefanya manzi yangu ameniacha na nia alikuwa ananisaidia. Hebu kama hapa tuongee, nisikie what is the problem. Sasa mbona unaongea hivyo? Bro, umefanya nimeachwa na anaenda. Sasa nitafanya aje? Utafanya aje kiaje? So umefanya ameniacha santa du, nitafanya ameenda. Endo mtafute ndi ule basi. Nimekuachia. What are you trying to say? Vili nimekuachia sasa. Napenda hadi madem kumbe wao ndio wanachit sasa sana. So mimi ndio nakwambia nilikuwa kwanza tuongee. At least ni tunaongea nini? Tunaongea nini? Unaweza kuja hapa hivi. Tunaongea nini? Sikiza. Tufanyaje? Kuja tukae hapa tuongee. Bro, unaambia kitu ya maana. Ndio si fiti kupata sasa pono unalia sasa. Bro, unajua like umanzi amenisaidia sasa na ameniacha nitafanya. Mimi nakwambia you need to explain to me the problem. Kwa nini ikafikia hapo? Ajipata like you are cheating with your gender. Like bro, nilikuambia maboys wamenipea heartbreak. Nikaamua ni date tu umanzi. Kumbe na huyo manzi ananichita na sasa ameniacha tena. Sasa sijui nienda wapi. Najua kitu utafanya. Usikuwe na stress. Kitu naomba kwanza ni unieleze how do you meet this girl? Mpaka inafika pahali unaona like ni yeye mwisho wako. Mpaka una feel like unahuoni kama unaweza ukatembea bila yeye. Bro, nilikuambia dem to meet shule. Na juna heartbreak za vlana nikamu approach. Nikampenda hivyo. Tumedate na yeye 1 year and some months. Like amekuwa kisupportiana, like nimeona life sama unipoa. Kumbe sasa ona ananicheat, ndio ameniacha. Sasa nitafanya aje? Unajua what I know, anyone can change. Do you know that? Na change aje sasa? Tena kwenda kwa boys? Si kwenda kwa boys. Kitu nataka nikwambie, usisikie ni kama unajichukia. Just know God loves you. Do you know that? I know, najua. Na kitu unafaa ujue, apart from that, just know you are a woman. Na Mungu ni anajua reason zake kukuuba ukiwa msichana. But mimi nilitaka bro. I know inaweza kuwa heartbreaking kwa sababu maybe kuna ile mambo mlikuwa mnafanya na una feel like ni kama mwisho wako umefika. So mimi kitu nitakwambia, just know there's God in heaven. Anaweza kuchejia maisha yako. Na atakuonyesha the last way. Unaendanga church? Naendanga. Unaendanga church gani? Full gospel. Si unajua the word of God ina condemn lesbian. Ni kweli? Najua but. So mimi kitu nataka kwanza tuongee na wewe. Ni at least tujue the way we can start a life ya wewe uchichi. Utoke huko na ujiamini. Ukue msichana mwenye hekima. But bro, nita change kweli? Yes, you can change. You know. Siko sure. Kwa hii maisha wacha nikwambie. Hata mtu wabaye anakunywa pombe, anakunywa bangi, unapatanga anaweza change na maisha yake ikuwe sawa. So mimi kitu ningekuomba at least just know God loves you. I know God loves you. Na naweza hata kusomea Bible verse. But Bible verse inasemanga. A Bible verse ndio hii, acha nikusomee. Nataka nikusomee Bible. But bro, sasa ule manzi ameenda. Tufanya aje? Cool.
Jumbona nilipita hapa nikakupata. Hebu sikiza. Nataka usikie venye Bible inasema. Hebu sikia. The story of Ruth and Naomi is also accused as a record. Inamaanisha, the Hebrew Bible does not even mention lesbianism. So Bible hata hakuna pahali imeongelea mambo na lesbian. Because that is a curse. Do you know that? Mm. So mimi nataka we have like a talk of 30 minutes. Na pia hata nitatafuta huyo msichana, utanipea namba yake pia nikuwe na talk na yeye. Na mimi nataka kuona. Huyo achana na huyo manzi aende. Hapana, ngoja nikwambie. Nataka unisikize. Hatujuani, but mimi nataka unisikize. Hmm. Unasikia? Can I have a girlfriend according to the Bible? There's no example anywhere in scripture of any romantic, physical, sexual marriage. That's unasikia. So, wewe unafaa ujue, you are created as a girl. Na Mungu alijua the purpose. Usaisikia watu wameoana. Tuongee ukweli. Hmm. Usaisikia watu wameoana ma lesbian. Zi, hakuna. Hata kama wako in this Kenya, unapata most of the time, unapata hawa watu hawana watoto. Hebu niambie, Mungu alikupea sehemu ya kuzaa, ya kupata blessing. Then wewe unataka kwenda kununua wenye wamezaliwa. Is that good? Wenyewe. Hiyo ni kitu ya maana. Sio ni kitu ya maana. Mm. So mimi kitu nataka nikwambie. Hiyo maisha una choose. It's not a good life. Mungu anakupenda. Oh, you are beautiful. Kumbe nilikuwa wrong wewe. Ulikuwa very wrong. So mimi kitu nitakwambia. It is good kwanza ujitikie. Useme hayo yote nimefanya. Then hata ukienda kanisa, hebu niambie ukweli, unaenda kwa church? Don't lie me. Kama huendangi niambie. Sijaenda. Sasa nitaanza kuenda. Usiseme by the way. Najua unaweza ichukua na by the way. Zi. Ni ukweli sasa. Mimi nataka kwanza tu, nataka nianze a process ya kuchange maisha yako. Hata ule msichana pia nitamtafuta na nianze a process ya kuchange maisha yake. Because I believe tukifanya hivyo tutakuwa tunachiji the society. By that. You know that. Admin wakubali. So, sayo ukijiakalia hivi. Wewe ni msichana. Umekuwa mkitumia nini na nini? Wakati mnafanya sex. Vitu mingi. Kama nini? Kuna dido. Mm-hmm. Vitu ni mingi. Mm-hmm. Eh. Sasa, can you imagine ukitumia hizo toys like serious, then hizo vitu unatumia, do you know they can even affect your body? Unaweza pata magonjwa zenye hata cancer. Unaweza pata cancer. Hebu tuone effect of dildos. Nataka tusome na wewe hapa, tuko class, sio? Effect of dildos, ana zinaitwaje? Today, four days of using sex toys. Nataka uone venye maisha yako ulikuwa unaiweka into. Wacha nikuonyeshe. Into danger. Nataka uone. Sijui bwana hajaleta. Acha nijaribu kuleta. Umenielewa? Nataka uone. For shocking healthy risky. The risk of using a vibrator, the main head should be kept in mind. Here are the common side effects of using a vibrator. When it comes to enhancing vibrator, that's not only do this help experience that, they also help us in exploring our bodies. Goja uone. Expose your body to harmful chemicals. Hebu tuangalie that topic. Unapata, you are exposing your life, your body, to harmful chemicals. Unaona? Then kuna hii ingine. Your immunity might take a hit. Can impact your immunity. To help you understand this. Unasikia? Your immunity might take a hit. Una understand inamaanisha nini? Like. Nataka uone the dangers of doing what you are doing. But nimeona like. Nilikuwa in bad way. Sasa nimeona ni vizuri nilipita. Unaona pia nakuletea another issue ya. Kuna hii organism. Unaona, start to control. Yani unaharibu body yako inakaa ni kama maembe. Do you understand? Yeah. So,
kitu mimi naweza kuambia for now you could get an infection. Unaweza pata magonjo. Do you understand that? Yes. So for now nikikuangalia you need to change. Na inafaa hata unipea namba ya huyo msichana mwingine pia nimuite hapa. Tunampigia. Usimpigie ati juu nimesema mimi nitamtafuta. Hebu kwanza muangalie pale kwa kamera. Muangalie pale kwa kamera na umwambie one or two things. Na pia wenye wanafanya hivyo unawajua, wataja majina, waambie that is not right. So unajua wezi taja mtu. Okay, waambie tu in general basi. Like mimi nimeamua kuchange because of this, like nimeona it's a wrong way. Anyone outside there doing this thing, you may change, it's not a good thing. Like sick to poor, for real, nimeona sick to poor, kudate deo mwenzako, kumbi kuna madhara. We can change, yeah. Yes, we can change. Na tukifanya hivyo hata hii dunia Mungu atatubariki, ni kweli? So the other thing pia ningetaka uangalie, ebu ongeresha pia your parent. Najua maybe wanaweza ona the first video wakasirike na wewe, waambie you have changed. My mom, I'm saying this, sorry for this. Yeah, I've changed from that thing, like nimejua madhara yake. Now I'm straight. Now I'm straightforward. Mwambie mama nisamehe. You know, najua mama, mzazi, I'm sorry for that. Sia, unajua amekuwa akikulipia school fees akisema unasoma. Yaani anasikia una date, sijui una date nani. Si unaona hiyo kitu imekuwa itamhurt. Na unajua neighbors ndio ataenda maybe na upate wanafanya nini? Wanajaribu kumwambia hii maneno because wako na furaha. So mama nani, unaitwa nani? In your sense. Tyler, naitwa Faith Tyler. Naitwa Faith Tyler. Mm. So mama Faith, kitu mimi nitakwambia, this girl ni kweli tumempata hivyo. Tumejaribu kumuonyesha madhara ya kukua hivyo na ndio tuone kama maisha yake pia ataweza kubadilika na kuwa good girl, na ndio pia at least hata wakati itafika ni wakati wa kuoa, najua atakuletea boyfriend. Yeah, yeah. Ama bwana yake. Wapata watoto na tusukume hii maisha, because all in all we are doing this life, it's all about creating money, giving children, raising children. Najua siku moja atakuletea na utafurahia. Najua maybe ulikuwa na stress juu yake, but tumeongea na yeye na najua atakubali. Okay. Nishakubali. Talk to yule mwingine. Alikuwa anaitwa nani? Sky. Blue Sky. Muongeleshe pale. Like Sky, I'm sorry. Najua it hurts though, but I'm sorry for that. I've decided to change. I pray for you too. You may change. Yeah. You are a good girl to be kept by a man. Yeah. Sidio. So, okay, just apologize to her kwa sababu ya vile umemtusi na vile umemuongeresha kwa sababu ya kupata anakucheat. I'm sorry, Tyler. Nimekuongeresha vibaya, but ni hasira, but I'm sorry. At least tulipita hapa, we can change our lives. Tumechange. Me, I've decided to change, and for you, you may change and be a good woman, yeah, to bear children. Okay, na sasa nikuulize, hizo vitu zenye mlikuwa mnatumia, utazipeleka wapi? Like, I think so, tuenda kutupa sasa. Naenda kutupa. Kuna lebo? Hey, iko, but naenda kutupa. Lebo ni gani? Nataka uitoe hapa nikiona. Lebo ya nini? Ya kuonyesha na wewe ni lesbian. Si like ama ni hizi bangles. These bangles. Like hii ilikuwa like nimetolea kama agenda. Yeah. Umeitolea kama agenda. But you're gonna change. You're gonna teach. Because you know I believe in changing the society. Na mimi nikikuangalia wewe msichana, wewe msichana naona your future itakuwa great. Can you imagine hata kwenda kwa kampuni? Unaenda kwa kampuni ukiwa tewe ni lesbian. Unadhani utapata kazi? Ezi, hapana. Na sasa unasoma nini? So, unaona? So that is very bad. Na in fact, usiwahi fikiria kurudi huko. I've changed. Na najua ukifanya hivyo, utakuja kuniambia ya kwamba you have done something good.
unaweza ona kama you are doing something bad, but in real sense unafanya kitu ya maana sana. Do you know that? But nime change. Nimeona like thanks for this. So you are very sorry for that. Yeah, I'm sorry. Really sorry for that. Yeah. So the other thing pia ningetaka niweze kusema ni wakati unajipata like una cheat na unapata yourself unatamani mwanamke mwenzako, kitu unafaa ufanye, you should just pray to God, muombe, anajua atakupea mwanaume. Yeah. In fact hata utapata sex ni tamu sana ukiwa na mwanaume, lakini ukiwa na mwanamke hata anajua ni mateso. But ni tamu, but they got heartbreaks though. Okay, kitu ya maana in this life ni kuji accept na kujua ni kweli this is not the right time to love. Unaona? Unaweza jipata unapenda mtu at the wrong time. So ndio maana unapata heartbreak. But do you know one day? But unaona ule mtu ni wako. But sasa nimeona like in all genders is the same, they cheat. So like naweza vumilia in that gender peke. Mimi ndio nasikia nikikwambia. Unaona ule mtu ni wako? Hatawahi kuacha. Hatawahi kuheartbreak. Ndio maana unaonanga hata wakati tulikuwa wadogo tukigrow, ulikuwa unapata kuna stages za kugrow, kuna stages za kudevelop. You understand? Yeah. So unapata wakati uko mdogo, yani vyenye umekuja ukigrow, kuna wakati ulikuwa unajikojolea, unajipopulia. Yeah, si kweli? Ziko. Unakuja, unapata umefanya hivi, si unaelewa? So unapata hiyo kitu inakuwaga na stages. Kuna stages ya heartbreak, kuna stages ya kuachwa, kuna stages ya kupigwa. But itafika pahali yule mtu ni wako. Ni wako. Hata wai kuacha. Do you know that? Okay, yeah. So mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja? Yeye alikuwa amekuja kishiko yangu, but akona kwake. Yeah. Akona nyumba yake. Lakini alikuwa anaishi kwako. So kitu ya maana ni sitaki muda mpigane, sitaki tu uende kurudi kwa hiyo relationship. Mimi kitu nataka ni uanze maisha yako. Kama uko na uwezo, Mungu atakubariki, utapata your boyfriend. Kama ni lazima udate, sitakwambia usidate, but kama ni lazima, nitakwambia Mungu atakubariki, utapata. Unaona? But pia naweza taka uanze kwenda church. How do you see that? Tanza kwenda church. Are you serious? I'm serious. Yeah, kuna shida but nitaanza. Utaanza kwenda lini? Sunday. This Sunday, yeah. So uanze kwenda church, na ukifanya hivyo utaona hata maisha yako itaweza kuchange na Mungu atakubariki. In fact utabarikiwa sana. Amen. Na utapata ukienda church pia utapata hata mtu mwenye ni truth. Mtu mwenye atakupea love mpaka uishi kufurahia. You get my point? I'll so, be happy for that. Yeah, so nataka unipe namba ya huyo msichana. Na usiende bali. Nataka pia yeye ni mente kidogo tukae naye chini. Si ndio? Yeah. So Sidio 07 Shank taftia. Yake hapa. Acha nimpigie simu. Ndio mambo ikuwe sawa. So guys, tuko na huyu madam na tumeongea mambo mingi sana. Na hope atachange. Tatafuta hata huyo mwingine tukae naye pale chini. Jua hajaenda sana. Kama ako wapi nitaenda. Because that is our work to make sure that everything. Na pia nitawaleta pamoja tuone kama mtaweza kusikizana, sidio? Yeah. Yani kusikizana, murudisha ubeste, muache hata kuwa, hata naweza kataa kuposti hii video. Sidio? But si mbaya kuposti, inaweza funza vile mimi nifunza. Oh, so hakuna shida kuposti. Yes, madam, how are you? Hello. Yes. Yeah, I'm good, you? Okay, you are speaking to Dave? Aha. Ni mimi niliweza kuwapata pale kwa street nikawa sanitize. Yeah. Umeenda pale? Niko huku juu kwa best yangu. Oh, uko kwa best yako. Nilikuwa nataka tuonane. Eh? Nilikuwa nataka tuonane. Yeah. We have a talk.
umesahau kitu umenifanyia. Okay, I understand. Ndio maana nakutafuta, we have a talk. Nothing, we can talk. We can talk anything. Okay, give me some minutes then I'm coming. Utakuja hapa? Okay, so nikungoje hapa, right? Ningoje na come. Okay, thank you. So, madam, acha nifanyaje? Since sitaki asikie ile kitu tunapanga na wewe, weka hapo, wacha nikutafute. Then you have a talk. Give me your number, ili kulia. Hapana, nitajifanya hatujaongea na wewe, ndio nijaribu kuongea na yeye, ni sawa? Okay. So guys, you know we have to try to change our girls manzi to one kama we can change for a better tomorrow. So itabidi nitafute wewe msichana mwingine. Niliona alipita kale kajia. Let me try nione venye itakuwa. We love you guys. We salute you men. Bye bye.